السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى. أما بعد kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehema na amani mtume sallallahu alaihi wasallam. Biidhnillah tutakuwa na waqafat na kauli Allah subhanahu wa ta'ala, wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata ad-da'i idha da'an falyastajibu li waliyu'minu bi la'allahum yarshudun. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala asema katika hii aya kumwambia mtume sallallahu alaihi wasallam, wa idha sa'alaka ibadi anni, waja wangu wakikuuliza ewe Muhammad kunihusu, yani kumhusu Allah subhanahu wa ta'ala, basi waambie kwamba mimi niko karibu na wao, yani Allah subhanahu wa ta'ala yuko karibu na sisi zaidi. Na Allah subhanahu wa ta'ala fi hadhihi al-aya amebainisha ibada miongoni mwa ibadat ambao ni ibada ya dua. Akasema wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata ad-da'i idha da'an. Waambie kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yuko karibu na wao, na ikiwa al-'abd al-mu'min atamuomba Allah subhanahu wa ta'ala, basi Allah azza wa jalla ameweka guarantee, amejiwekea kwamba yeye yuko tayari kuisikiza dua na kuijibu dua ya yule mwenye kumuomba al-mu'min. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala kaendelea kwa kusema falyastajibu li, yani al-mu'minun lazima wajisalimishe kwa Allah subhanahu wa ta'ala, waliyu'minu bi, lazima muamini Allah subhanahu wa ta'ala la'allahum yarshudun, ili wapate al-hidayah min Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa munasaba sisi tuko katika mwezi mtukufu wa Ramadhani na tuko katika 10 la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hii aya Allah subhanahu wa ta'ala kabla ya kuzungumza ibada adhim ya dua, juu yake Allah subhanahu wa ta'ala amezungumzia ayatul ahkam, ambazo ni ayat zinazungumzia hukumu, na hukumu yenyewe ni hukumu ya asiyam juu kabisa. Kwa hiyo kumalizia Allah subhanahu wa ta'ala akawa ni mwenye kuzungumzia hili jambo la dua, ibada adhima ambayo ni ibada ya dua. Sasa wanasema ulama kwa katika hii aya au katika hizi ayat kuna dilalatu sabq kwenye hii aya, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amezungumzia ayat za siyam kisha akaja kumalizia na jambo la dua. Yani hapa Allah subhanahu wa ta'ala ametanguliza siyam kisha akamalizia na ibada ya dua. Hii inaonyesha kwamba fadhlu dua katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hii ni dilalatu as-sibaq, na vile vile kuna dilalatu as-siyaq, yani mpangilio wa hizi ayat zinaonesha fihi, yani bayani wazi kuonesha kwamba ibada ya dua katika mwezi mtukufu wa Ramadhani inapendwa zaidi na Allah subhanahu wa ta'ala, na hasa katika 10 hili la mwisho, na biidhnillah tutakujaona katika hadithi iliyopokelewa na Aisha radhiallahu anha na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Zimekuja hadithi nyingine, kuja hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam kubainisha kwamba dua ni ibada inayopendwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Sema Mtume sallallahu alaihi wasallam thalathatu da'awat thalathatun la turadu da'watuhum, watu watatu ikiwa watamuomba Allah subhanahu wa ta'ala basi dua zao hazirejeshi na Allah subhanahu wa ta'ala, lakini bishart lazima hii dua zipatikane zile shurut za kubaliwa dua, na hii dua isiwe na sababu ambazo zitafanya hii dua isikubaliwe na Allah subhanahu wa ta'ala. Na katika hao watu watatu aliwataja Mtume sallallahu alaihi wasallam, fadhakara alayhi salatu wassalam as-saimu hatta yuftira. Katika watu watatu ambao dua zao wakiomba Allah subhanahu wa ta'ala na zipo zile shurut, iko mbali na zile mawani za kutokubaliwa dua zao zitakubaliwa. Kataja Mtume sallallahu alaihi wasallam as-saimu hatta yuftira, mtu ambaye kwamba amefunga katika ile hali yake ya kufunga, katika ile hali yake ya siyam, ikiwa atamuomba Allah subhanahu wa ta'ala basi dua yake hairejeshwi na Allah subhanahu wa ta'ala. Na katika lafdhi nyingine katika riwaya Ibn Majah asema Mtume sallallahu alaihi wasallam was-saimu hina yuftar,
Kwa hiyo zimekuja riwaya mbili kwamba as-saimu hatta yuftira, yani Allah subhanahu wa ta'ala anaitakabali dua ya mtu ambaye kwamba amefunga mpaka ile hali yake ya kufungua, yani wakati wake umeisha, umeingia maghrib, huwa wakati akimwomba Allah subhanahu wa ta'ala katika ile hali yake kabla hajafungua, basi dua yake ni yenye kukubalika. Na hii riwaya pili, hina yuftir, sema ulama kwamba baada ya kwamba amefuturu, sasa amesha adhana imeshaadhiniwa akafuturu, ule wakati mchache ambao kwamba anasubiria sala kusali sala ya maghrib, ule wakati mchache ambao nas mashghulun kwa kula na nini, huwa wakati mchache. Alulama wanasema kadhalik huwa wakati alabdi ikiwa atamwomba Allah subhanahu wa ta'ala, basi dua yake ni yenye kukubalika na Allah azza wa jalla. Kwa hiyo kuko na hali mbili ya dua as-saim, kuna hali ile yuko katika hali ya kufunga na wakati amefungua ule muda mchache akisubiria kufuturu, kadhalika kuko na fadhila huo alwaqt الانسان اذا كان هو يدعو الله عز وجل في هذا الوقت باذن الله, kwamba Allah dua yake itakuwa yenye kubaliwa na Allah. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie kila tunalomomba Allah azza wa jalla, atukubalie dua zetu, hasa katika hadhihi almawasim, katika nyakati kama hizi. Na hadith akhar ambao inaonyesha sasa kwamba hizi siku 10 za mwisho kwamba ibada ya dua ni ibada yenye kupendwa na Allah subhanahu wa ta'ala, wayambaghi lil'abd awe ni mwenye kushikamana nayo. Miongoni mwa zile ibadat ambazo atashikamana nazo ni hadithi ambayo imepokelewa na Aisha radhiyallahu anha, vile vile ambayo kwamba iko hadithi katika sunan. Aisha radhiyallahu anha, hadith mashhur, alimuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam ikiwa ameafikiwa na Allah subhanahu wa ta'ala kuingiliwa na ile kupata, ameafikiwa na Allah kupatwa na ule usiku wa Lailatul Qadr, je, aseme nini? Kamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam irshad kumpatia Aisha radhiyallahu anha, na hii ilikuwa ni irshad, ni mafunzo kwa Aisha radhiyallahu anha, kadhalika li ummati, kwa umma wake ambao ni sisi. Mtume alimpatia irshad ya dua, Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam kumpatia Mtume Aisha radhiallahu anha jambo atakalolisema ilikuwa ni dua. Akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia Aisha, Mtume akamwambia Aisha radhiallahu anha, faquli Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Akamwambia ikifika Lailatul Qadr, wakati wa Lailatul Qadr au masiku ya Lailatul Qadr, basi muombe Allah subhanahu wa ta'ala hii dua. Yani mafundisho Mtume sallallahu alaihi wasallam, Allahumma innaka afuwun, ewe Allah wapenda kusamehe. Allahumma innaka afuwun, ewe Allah ni mwenye kusamehe, tuhibbul afwa fa'fu anni, ewe Allah wewe ni mwenye kusamehe na unapenda kusamehe, naomba unisamehe. Kwa hiyo haya ni mafundisho ambayo ilikuwa ni dua. Kwa hiyo ulama wakasema hapa bilmunasaba kwamba hii dua, hii hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam au hii dua ni kuonesha kwamba katika hizi siku 10 za mwezi mwisho wa Ramadhani mtu atakana zaidi ya muombe Allah subhanahu wa ta'ala dua, na sio lazima kwamba tuombe hii dua peke yake. Yani mtu anaweza kuja na zile adhiya alwarida, kwa sababu kumomba Allah subhanahu wa ta'ala katika jambo la dua inakuwa ni aula na afdal atumie zile dua alwarida ambazo katika Qur'an na zile ambazo zimekuja katika sunna, na bil akhas kama hii ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameifundisha katika ile 10 la mwisho. Kwa hiyo utaomba dua zako, lakini maadhalik hii dua na saa zote katika ile 10 la mwisho usikose, kwa sababu kuna fadhila kubwa ambayo kwamba imekusanya hii dua au hadithi. Na kwa mafundisho Mtume sallallahu alaihi wasallam, kana yuridu li ummati alkhair fala shakka fi hikma adhima, la shaka kwamba katika hii dua kuna hikma kubwa na kuna asrar kad tadhhar lana, zinaweza zikadhihirika kwetu na zingine isidhihirike, hikma zingine anazojua Allah subhanahu wa ta'ala katika hikma zote anazojua Allah subhanahu wa ta'ala katika masaili ya tashri' katika ibadat wa ghairu dhalika. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala bihadha alqalil tumuomba Allah azza wa jalla atuwafiki wa kila khairi, na Allah azza wa jalla pale tulipokosea katika Ramadhani zilizopita, Allah azza wa jalla tusamee na tupatie quwwa na qudra, tuwe ni wenye kuifunga Ramadhani na kuimaliza salama
na Allah azza wa jalla tupatie alqabul. Subhanakallahumma bihamdik nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayka.